Wakaazi wa mtaa wa Korompoi, viungani mwa mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, wanaitaka serikali imchukulie hatua naibu chifu katika eneo hilo anayedaiwa kuongoza vijana zaidi ya 20 kuwapa kichapo baadhi ya wakaazi hadi mmoja wao kufariki. Inasemekana kwamba watu 7 walipewa kichapo nyumbani kwa mwenda zake kwa kukongamana, lakini naibu huyo wa chifu amekanusha madai hayo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Nancy Kering. Mwanamume mwenye umri wa miaka 39 amepoteza maisha na wengine 7 kupata majeraha mabaya katika eneo la Korompoi, Kitengela, baada ya madai kwa naibu chifu wa kata ndogo ya Korompoi, Agnes Aya, na kikundi cha watu wengine kuwavamia na kuwapiga walipopatikana katika nyumba ya mwenda zake. Ndio akachapa huyu tukapata ameanguka. Huyu mwingine mwenye tunajaribu kumweka kwa ngari, kumfikisha hapa wasi, hii garance, huyu mtu akakufa. Waliojeruhiwa wanaeleza jinsi matukio yalivyojiri. Mwenye tulipatana naye wa kwanza alikuwa huyo chifu Agnes. Agnes akasa kutuchapa, si tukachama, nikamwambia Agnes, si uacha kunichapa, mimi nimebeba mimba. Wakasema pana, hakuna mimba uko na. Nikamwambia mimi niko na mimba, acha kunichapa. Ndio akanichapa hapa hivi. Unaona? Unavyonya amenichapa. Akanigonga, mwambia acha kunigonga. Hata sasa hii nimeumia, hata mtoto wangu sasa hata hajacheza na sijatibiwa hata. Ati sababu ya kafyu inasaidi mtu achapo hivyo kama umbo mpaka watu wakufe. Ndio nashindwa chuo, hata kafyu iko huyu Agnes, hata akikuja achukue maskari, ama kama tulikuwa na makosa tuitie maskari, tulote police station tusomee mastaka. Lakini sasa yeye alikuwa anaragia mpaka na pisto, wanaanza kutuchapa pule. Chama mwingine akanipiga kichwa hapa, akanipasua. Waathiriwa hao wameomba haki itendeke. Yule mwenye alikuwa mkawaji wa hiyo poma sahi amewawa. Sasa hatujui serikali itatusaidia kitu gani. Tunataka serikali kama kwa haki watenda haki na watusaidie. Nikiri yangu ni haki itendeke. Hata hivyo, naibu huyu wa chifu amekanusha kuhusika kwenye tukio hilo, akisema yeye aliitikia mwito baada ya wanakijiji kuwavamia wakaazi hao. Akidai walikuwa wamekaidi kukoma kuuza na kunywa pombe licha ya wanakijiji kuwakataza. Akithibitisha tukio hilo, mkuu wa polisi eneo la Isinya Kinywa Mugambi amesema kuwa uchunguzi unaendelea ili kubaini yaliyojiri, na iwepo yeyote atapatikana na hatia hiyo, sheria itachukua mkondo wake. Tunaendelea kufanya uchunguzi, kama ni yeyote yule ambaye alihusika atachukuliwa hatua kulingana na sheria. Waathiriwa wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Isinya, huku mwili wa mwenda zake ukiwa katika hifadhi ya maiti ya City jijini Nairobi. Nancy Kering, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.